Rift Valley. Na kuna msemo wazungu wanasema, Rome wasn't built in a day. Rais akona mwaka mmoja ndani ya ofisi. Lakini watu wamepiga siasa mingi, wanaleta sentiment mingi, wengine ati sijui Ruto must go. Sijui Ruto must go where? That is the president. Where? Hakuna mali rais anaenda. Ako raisi kwa miaka tano na ingine tano. Amalize miaka yake kumi. Ile mambo inaendelea ya kunyorosha uchumi wa taifa la Kenya. Hata wakati ya Uhuru Kenyatta ilifanyika. Ile shida tunaona sasa sijui ya cost of living haiko Kenya peke yake. Iko kila mahali ulimwenguni mzima. Kwanza ilikuwa ni ile vita ya Russia na Ukraine. Sasa kuna vita ingine imekuja Palestine na Israel. Leo jana usiku mafuta yalishuka chini. Sijaona watu wakisherehekea kwa mabaa. Watu pesa ya pombe wako nayo. Lakini pesa kwenye kuboresha uchumi hakuna. Nchi leo zimeendelea duniani kama Thailand, Singapore, Umarekani, London kwa UK. Wananchi kulipa ushuru. Na rais yote mtoto mdogo, tuko na rais mjanja, msomi, anaelewa. Sasa kulikuwa na kelele ya mafuta. Sasa jana mafuta yameenda chini. Hata hii kelele nyingine rais ataangalia na itaenda chini. Kwa hivyo yeye kuna mwaka mmoja kwa ofisi, tumpatie support. Anasikia zile kelele ziko, si hata kuna kelele ziko. Na rais anasikia. Kwa hivyo ataangalia ile ukarabati atafanya hapa na pale. Maybe hii mwaka mpya unakuja cost of living inaanza kwenda chini. Lakini tusianze kusema ati president must go. Ningependa kuambia president is not going anywhere. He's the head of state for the next 10 years. Hiyo wakati nilikuwa shemeji yenu kidogo, nilikuwa na kamera nyingine kutoka huku. lakini tafika ameenda kufanya biashara ngambo sasa. Akakuja na rafiki yangu, alikuwa asla, kweli hakuwa na kakitu. Tukafanya mchango mchango kwa rafiki, tukampea, kila mwingine akampea, nyinyi mkamchangia. Mungu akamuonekania, sasa amekuwa governor wa Kericho County. Kwa hivyo mimi naomba muendelee kumsupport. Nimeangalia sasa hivi amepea huyu msichana wa shairi, amesoma atamchukua, amepea mama mwingine pale 20,000. Hiyo ndio leadership. Wachane kudanganya na mtu. Nikiwa governor was very popular, MP was very popular, senator was very popular kwa sababu ya kusimama na wananchi. Kwa hivyo governor endelea na hiyo roho, na mimi amshua 2027 utaendelea na kazi. Kwa maskasu wamesema yeye ni rafiki yako, anaja na hiyo kiti. Kwa hivyo kwa maskasu wewe ende kuwa waziri huko juu. Na ule msichana chemu anatoka kule Kapsaret, na sisi tumwambia usikasudi. Sasa umekuwa 3 times wewe enda juu. Ama tukuondoe sasa tulete ule mrembo huko Kapsaret. Sisi pia rafiki yako mkubwa sana. Kwa hivyo napenda kuambia pia nyinyi wananchi, mshikilie viongozi wenu. Msiwachilie viongozi wenu sababu pia wao wamesimama na nyinyi. Kutoka election ishe, huu ni mwaka wa kwanza. Viongozi wengi walagai wamechoroka ground. Hawakuji kusimama na mradi kama huu wa shule. Lakini viongozi wenu wako na nyinyi. Kwa hivyo mimi pia nyinyi nawaomba wakati ukifika mrejeshe mkono kwa hao viongozi wenu kwa hapa. Ya mwisho ndio tuondoke. Mnajua